what's poppin', it's your boy V, Vanny Boy, Vanny Skakari Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanny Skakari. Katika video reaction, all the way, mpaka kwa mjomba magu pale, wah! Tunamkuta Asley kama Asley. You know what? Anakuambia ni bebe. Hata tupite na njia za Asley. Tupite njia zake. Tumuona Asley ni mkali sana kwenye kuimba. Sio kwa nini nasema viko kimya kidogo ila jimbo la ni bebe. Bonge la nyimu. Usubscribe hapo chini kwenye Bread Butter. Turn on notification za makengele. Usisahau ku donate kama utamind ku support channel hii. Hapo chini kwenye description utapata info zote. Ni TV Vanny Boy Vanny Skakari Souza. Tukamcheki Asley kama Asley anakuambia ni bebe. You know what? Unyama mwezi mwingi. Tupite na njia za Asley, tuone anatuambiaje bwana. Au sio? Usahau kunifollow katika Instagram as Vanny Skakari. You know what? Let's go, man. SHRKO. SHRKO. British comedian. You know what? Hey. Woo. No, mas sana. Cheki unyama mwezi kwanza uti. Ametisha sana mse. Nakubali. Chie. Nada mapenzi. Naumiza rosa. Ah, wewe. Cheki njia razo pita kudada mse. Ebu anza tena mse. Mapenzi. Naumiza rosa. Kwengine sipati sijiwezi. No maneno wasema. Ah, wewe. You know what? Pull up. Amen. Ish. Was that a bonga video quality nzuri, sauti kali mzee. No, my son. Unyama mwezi mwingi mzee. Let's go. Nada mapenzi. Naumiza rosa. Eti kwengine sipati sijiwezi. Naomba sana. Kwa maneno wasema. Kwa maneno wasema. Naomba sana. Kwamba kwako sifuru kuti sijiwezi. Ah, wana we. Wapo. Ametisha kwanza kamtuliza mtoto langirangi kwanza. Kampiga busu shingoni kwanza. You know what? Ndivyo hivyo wanavyosema. Na mimi na nyama za kimya. Na kupenda. Ogopa. Nikikuna na kuwa kimya. Sina cha kusema. Na kupenda. Tulia sasa. Sikia njia zake ambavyo anamchambulia demo sasa. Sio yako gangaga. Amen, unyama siku nyingi mzee. Sina gaparanga na shuka kupanda ila na kupenda. Mimi kwako ni mjinga, sina ga ujanja wache wanopoda. Eti mimi kwako ni mjinga, sina ga ujanja wache wanopoda. Kama nyumbani. Ah, bwana we. Kama nyumbani dalali. Wewe twende ni bebe. Alajia na kuambia I want you know what regome. Ni bebe na kupenda usiwe na mbewe. Ni bebe hata kama baka mpiga fahari ni ameacha kupiga mzee. Anasikilizia mistari mzee. You know what? Let's go. Wanataka niwe chini wao. Sasa jamaa mbona wa violin apigi tena anaimba yeye? Cheki. Hey man, jamaa kali. Amenachawi kwa kasau kazi yake anaimba mshikaji. You know what? Mistari mikali mzee. Wanataka niwe chini wao. Ni wewe. The time we're vibing is a hivi. You know what? And it was Asley. Anakuambia ni bebe mzee. Nakubali. Ah.
Ebwana, noma. Nimesikia mekungia na group. Matusi matu, wana kunyanyasa, wana kutukana. Ujamaa wala mnyamwezi sana, ananjia zake kama King Kiba, ananjia zake yeye lakini. Kiba ananjia zake, Aslay ananjia zake. You know what? Otile Brown ananjia zake. You know what? Unyamwezi mwingi mzee. Jitoe, usiwe chonga vinya, tanifirisi. Mwisho wa siku tukigombana ikawa hadithi. Weki tumbo mbele mbele kwa kuku na chipsi. Weki tumbo mbele mbele kwa kuku na chipsi. You know what? Unajua kiepe kuku. Usiacha hata mifupa utakuwa fishi. Kama chumba midalali. Kizi yetu nifike mbali. Let's go. Evale, Aslay mbaya, ametisha baba. Kupenda, usiwe na mimi. Mbaya sana, nitalia mimi. Hata kama niki nini nina nimuwebe. Wanataka niwe chini wa usiwe. Noma sana mzee, mistari mizuri sana. Ala za muziki ni nzuri sana. Siwezi kusema beat mzee, hii ni ala za muziki ni nzuri sana. Japokuwa mpiga violin anajisahau. Mpiga violin anaimba. Nakupenda usiwe na mimi. Hata kama niki nini nini. Check mtoto mzuri katulia zake mwenyewe. Ana habari anataka kubeba mtu. You know what? No masala, no masala. Hey, kuda da da deki. Piga pani na fanya hivi tu, hivi tu. No masala, demu kisi moja hatari. Kisuri, noma. Hatari sana. Wala ya Aslay mkali ni kipaji, kipaji tosha sana. Drop a comment below na nambio ungependa nifanye nyimbo gani nyingine ya Aslay. Nimemsikiliza leo, nimetamani kumfanya nyingi sana reaction zake. You know what? Ray go, man. Ish. Ish. Hey. It's five brackets. You know what? Anaitwa Aslay mgangafu kama mgangafu. You know what? Anakuambia ni bebe kama ni bebe. Ni bonga ya nyimbo. Ni hit song moja ambayo itaishi miaka mingi. You know what? Au sio bwana? Ni The Vanny Sakari Souza. Usisahau subscribe hapo chini kwenye red button. Turn on notification kwa makengele na kwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know what? Once again, The Vanny Sakari Souza. Usisahau kudonate katika channel yangu hii. Kuonyesha support kubwa kabisa. Usisahau kujoin katika membership kama unaishi diaspora. Unyamwezi mwingi sana. Hapo chini kwenye description unapata info zote. Vanny Saka once again. You know what? Ilikuwa ni bebe kutoka Aslay. Sante. Piga bari nikana chawe sana. You know what?